inaweza kuelewa. So intermittent fasting ni yani kwa Kiingereza ni periodic eating, mm-hmm. lakini tukielezea vizuri kwa lugha ya Kiswahili inamaanisha kwamba mm-hmm. Unakula lakini kwa awamu. Yani inamaanisha unaweza ukaanza kula mm-hmm. tuseme kwa mfano saa 6 mchana mm-hmm. chakula chako cha kwanza. Mm-hmm. Halafu ujipatie eating window, mm-hmm. yani period ambayo utakuwa unakula. Mm-hmm. Sawa, unaweza jipatia 5 to 6 hours as your eating window. Kwa hivyo umeanza chakula chako cha kwanza saa 6, halafu una hiyo eating window mpaka saa 12 jioni. Mm-hmm. Halafu during this time unaweza ukala chakula ambacho of course ni cha kukupatia nutrients. Mm-hmm. Halafu baada ya saa 12 inamaanisha unaanza kufunga sasa, hutokula kitu kingine mpaka kesho yake hiyo saa 6. Mm-hmm. Kuna mifano tofauti tofauti ya intermittent fasting, mm-hmm. Ambayo inaweza kuwa kama inamaanisha unahesabu ni masaa mangapi utakuwa umefunga, mm-hmm. na masaa mangapi ambayo unaweza kula. Mm-hmm. Basically hiyo ndio intermittent fasting. Kuna wengine ambao wanaweza kuanza kula saa 4 asubuhi labda, yeah. mm-hmm. Aendelee kula in between kuanzia 10 a.m. Yeah. mpaka let's say kitu kama saa 1 jioni. Mm-hmm. Hiyo ndo eating window yake. Lakini saa 1 ikishagonga tu tayari, mm-hmm. anawacha kula mpaka kesho yake hiyo saa 4 asubuhi. Mm-hmm. Kwa hiyo intermittent fasting basically ni kama periodic eating, unachagua yale masaa mm-hmm. utakayokuwa umefunga, mm-hmm. na masaa mengine ambayo utakuwa hautoweza kula chakula chochote. Mm-hmm. Na kuna sababu zake na manufaa yake. Kwa hiyo si ati utakuwa unakaa njaa, mm-hmm. lakini utakuwa umeupatia ule mwili wako fursa ya kuweza kufanya kazi vizuri. Mm-hmm. Maana mwili wako ni kama machine vile. Mm-hmm. Kuna moyo unapiga, kuna damu ina pump kwenye veins zako, mm-hmm. kuna digestive system yako, lazima kile chakula ulichokula pia kipate kusagwa, kitumike vizuri. Lazima upatie mwili wako muda wa kufanya hizi kazi zote. Mm-hmm. Na intermittent fasting inakusaidia kufanya hivyo. Mm-hmm. Naam. Intermittent fasting ni kuregulate hormone moja ambayo inasumbua wengi when it comes to weight na maradhi. Mm-hmm. Hii hormone inajulikana kama insulin. Okay. Sasa insulin yenyewe inapanda wakati ambapo unakula chakula chochote. Mm-hmm. So uwe umekula ni chips au umekula matunda kama apple, mm-hmm. kitu chochote utakachokula, wa chakula kikiingia kwenye mwili wako kinapata kusagwa. Mm-hmm. Sawa? Mm-hmm. So the food is broken down, and when it's broken down, baada ya kusagwa kile chakula kinakuwa sukari. Mm-hmm. It becomes sugar in your body. Yes. Sasa kikisha kuwa sukari, mm-hmm. what happens is ile sukari inafaa kuwekwa pembeni, yani mahali ndio iweze kutumika kwenye mwili wako. Mm-hmm. Itatumika kufanya activities kama vile moyo wako kupiga, au mm-hmm. wewe kutumia your brain au kutembea, just to give you energy. Mm-hmm. Now in that case wa kuna kiungo kwenye mwili wako kinajulikana kama pancreas. Okay. Kazi ya pancreas ni kutoa insulin. Mm-hmm. Ile insulin ikija, kazi yake ni kuhakikisha kwamba ile blood sugar yako isipande kwa kiwango cha juu. Okay. Sawa. Yes. So wakati umekula sukari, chakula kinasagwa kinakuwa sukari. Mm-hmm. Ile sukari haipaswi kukaa kwa muda mrefu kwenye damu yako, mm-hmm. so that you have high blood sugar. Mm-hmm. Insulin comes in to make sure that you don't end up having high blood sugar. Yes. Sasa shida kubwa sana ya watu wengi ni kwamba, mm-hmm. ile insulin ambayo mwili wao unaitengeneza, mm-hmm. Mwili yani ule mwili wako ni kama una resist insulin yako yenyewe. Okay. So because you are insulin resistant, inamaanisha kwamba huwezi kushukisha kile kiwango cha sukari kwenye damu yako. Mm-hmm. So you are forever in a state where your blood sugar levels are high. Mm-hmm. And so intermittent fasting inakuja kuhakikisha ya kwamba una regulate insulin yako. Okay. Unakuwa more sensitive to the insulin, mm-hmm. such that your blood sugar inaweza kurudi kuwa kiwango cha sawa. Mm-hmm. Na pia ukifanya hivi unaepukana na maradhi mengi. All right. Kama high blood pressure, kama mm-hmm. diabetes, magonjwa kama obesity, mm-hmm. na kadhalika. Wow. Not fasting. Ama ni ya kila mtu. Mm-hmm. Mm-hmm. Intermittent fasting itaweza kukusaidia kama jambo la kwanza wewe ni mtu ambaye una struggle sana na weight yako. Mm-hmm. So if you are obese, if you are overweight, ama mm-hmm. unajaribu kukata weight kwa muda mrefu sana. Umejaribu mazoezi, umejaribu kila kitu lakini unashindwa. Mm-hmm. Kwa hiyo intermittent fasting husaidia sana in weight management. Okay. Na pia kwa yule ambaye ana excess belly fat, ni kitu ambacho kimekaa muda mrefu. Mm-hmm. Kwa sababu normally wewe ukianza kupunguza kilo, huwa unaanza na water weight, mm-hmm. ambayo ndio ile immediately maybe let's say umeanza kupungua, unaona nguo kidogo inakutosha. Mm-hmm. Halafu the last bit huwa inabaki na kwa fat. Mm. Kwa sababu burning fat is the hardest thing. Lakini mm. intermittent fasting is the only thing mm. that can actually burn fat. Lakini fat majameni, mm. wakati unasema kwamba fat zitaisha, mm. hata si anda zitaisha. Skia meat. We don't, yeah. He has come to the defense, yeah. of the behind.
He does not want to hear these stories. It is fine. No, none of that is going to happen. Actually, intermittent fasting inakusaidia because it leaves you with the right amount of fat that your body needs. Okay. Kwa sababu unajua being overweight means umebeba excess fat. Mm. So inasaidia kuchonga ule mwili wako ndio upate kuwa na just the right amount of fat. Mm-hmm. So hata kama wewe ni mwanamke usio na wasiwasi kwamba you're going to lose too much fat, you will maintain the right amount, mm-hmm. and you will not lose excessively. Wale ambao unapata una lose excessively ni mtu ambaye labda amefanya some weight loss treatment, mm-hmm. ambaye inakuwa excessive, unapata mtu kidogo anakaa different, hata ukimwangalia kwenye uso amechange, ni kwa sababu it was drastic, the weight loss was drastic. Mm-hmm. But what we are talking about hapa ni kitu ambacho kinaenda kinasaidia health yako. Mm-hmm. Other than kuwa ni mtu ambaye labda una struggle na weight, mm-hmm. Kitu cha pili kitakusaidia nacho intermittent fasting husaidia sana ku renew cells zako such that unaweza kufight your immunity inaongezeka. Mm-hmm. Kwa hivyo kwa sababu ile fasting puts you in a state where una generate new genes, yani cells ambazo zinakuwa much healthier. Mm-hmm. So tuseme wewe ni mtu ambaye unatoka kwa familia kuna history ya magonjwa kama blood pressure, diabetes na nini. So you have a higher probability ya kupatikana na maradhi kama haya. Yes. Ukianza kuwa katika ile habit ya intermittent fasting, mm-hmm. you are reducing your risk and mm-hmm. you are also generating new healthy cells mm-hmm. ambazo hazitokuwa ziko ile disease cells. Mm-hmm. Kwa hiyo manake watu wengi huogopa kwamba kuna maradhi labda kwenye familia, so it is genetic. Yes. So anaishi ni kama mbe, I'm bound to get it anyway, so mm-hmm. itanipata tu. Yeah. Lakini ukianza intermittent fasting, unapunguza risk yako ya haya maradhi mm-hmm. by a very, very big percentage. Mm-hmm. Yeah. And something else that's also important, kwa couples ambao wana struggle sana na fertility, mm-hmm. mambo yote ambayo yanahusu fertility unaweza kuanza intermittent fasting maana inasaidia. Mm-hmm. Kama vile tulivyosema, you generate new healthy cells, mm-hmm. na kwa ajili ya hivyo you also need cells in order for you to have healthy eggs, yeah. as a woman, mm-hmm. because those are cells that mm-hmm. are going to need to make and form a baby. Mm-hmm. So you're actually going to generate new healthy cells as a woman, egg cells, mm-hmm. ambazo zitaweza kwenda through ovulation, yes. na pia ipate kuwa fertilized by the sperm and mm-hmm. you have a healthy baby. Mm-hmm. Same kwa mwanamume, healthy sperm cells mm-hmm. from intermittent fasting, mm-hmm. because everything as a human being starts from the cell. Mm-hmm. So in order for you to heal your body, you have to heal yourself on a cellular level. Okay. That is why the fasting now is going to do more than mtu ambaye let's say ameamua kufanya mazoezi ama kwenda kwa diet ambaye kwa extreme, mm-hmm. because the fasting will target you. It's almost like umeenda, you're actually working smart as opposed to working hard. Uh-huh. Yes. That's a very important question. Actually, intermittent fasting kwa mwanamke na kwa mwanamume itakuwa tofauti. Mm-hmm. The goal is still the same. Mm-hmm. The idea is still for you to have an eating window where unakula, mm-hmm. alafu a window where you are fasting. Yes. Lakini kwa mwanamke, tukiangalia hormones zetu zina change. Mm-hmm. There are some times during the month ambayo hormones zinakwenda zinakuwa very high kama mm-hmm. estrogen, mm-hmm. na inakuwa high so that you can get your period or so that you can ovulate, etc. Mm-hmm. Sawa. Alafu kuna times itashuka. Mm-hmm. Sasa ukiangalia hormone na mwanamke inakuwa cyclical, meaning kuna mahali kutapanda na kwingine kutashuka. Yes. Sasa kwa ajili ya hivyo, mm-hmm. you cannot fast the same as a man. Okay. Kwa mwanamke, zile siku zako ambazo zinakaribia your monthly period, mm-hmm. you find that your body, actually one day before your period, mm-hmm. that is when your blood sugar levels are the highest. Okay. Hapo ndo unapata craving ile, you want something like sugar, mm-hmm. like chocolate, because your body is telling you like, oh, there's a spike in mm-hmm. blood sugar. Mm-hmm. Sawa. Mm-hmm. Alafu, wakati wa during your period, you're actually going to need more nutrients and more food because mm-hmm. your body is doing something that is, it's more like stress to your body. Yes. It is excessive. Mm-hmm. Yeah. So, kwa sababu ya hivo, kula kwako, lazima ule like as normal, mm-hmm. without doing any kind of intermittent fasting. Yes. So, for any woman who's listening during your period, you will not do any kind of intermittent fasting. Mm-hmm. Sawa. Mm-hmm. Lakini right after unaweza kuanza na kuendelea na intermittent fasting. Mm-hmm. Tuseme it is umehesabu siku zako za hedhi, sio? Mm-hmm. You are about to get your period. Yes. Maybe period yako will fall on the 27th, mm-hmm. which is tomorrow. Mm-hmm. So kuanzia leo, if you are intermittent fasting, mm-hmm. kuanzia leo unajua kesho ndo nafaa kuanza period yangu, mm-hmm. then you're going to stop the intermittent fasting. Okay. Sawa. Utakula mm-hmm. as normal. Mm-hmm. And then during your period, you will eat foods that are going to give you more nutrients. Utakula greens kwa wingi, kwa kisha kwamba unaongeza iron, utakula vitu kama maini, mm-hmm. utaongeza fruit, utaongeza vegetables, mm-hmm. hydrate, because again, your hormones are changing. Mm-hmm. Ukisha maliza ile cycle yako, umefika siku ya mwisho, umeona like discharge, umeona kwamba you are clear, you are done with your period. Mm-hmm. Now, you can give yourself a day, mm-hmm. then uendelee na ile intermittent fasting. Mm-hmm. Kwa mwanamume,
you can do intermittent fasting all the way through because their hormones are not going to go through like a spike, and especially the sex hormones are the ones we are talking about. Zile hormone ambazo zinakupatia uwezo wa kuwa na afya uzazi, reproductive health. So kama ni uwezo wa kuwa kwa period, kama ni we ni mwanamke au kama ni mwanamume, uwezo wa kumpatia mke wako mimba au ujauzito. Those hormones are the ones we are talking about. So as a woman, you will observe zile siku zako za hedhi, you're going to eat as normal, but then once you're off your cycle, then you can be able to start your intermittent fasting. Oh, wow. Yeah. Oh. After 8 hours, uko sawa. Yeah. You know? Actually, the most important thing to remember when you're doing intermittent fasting, jambo la kwanza, during the time you're fasting, it's important to make sure that you're not going to keep on spiking your insulin. Kwa sababu kuna watu wanaenda through the fasting. Sio? So tuseme fasting yako inaanza saa sita mchana. So inamaanisha ya kwamba, kwanzia jana saa 12 jioni, paka saa sita mchana, you have not eaten a thing. So during this time, kuna zile mistakes ambazo watu hufanya, zinawaweka in such a way that you're not in a fasted state anymore. Hata kama utakula kitu ambacho it's still healthy, like a fruit, will still take you out of the fast. Something like honey will still take you out of the fast. So inafaa kuwa dry fasting. Inafaa kuwa dry fast. Okay. And if you were to take anything, it would have to be something like a herbal tea that's going to now put you in a even more, a better state of fat burn. Things like green tea, things like Ceylon cinnamon tea, au kwenye maji yako unaweka apple cider vinegar, unakunywa maji ambayo yako na apple cider vinegar au limau, inasaidia. Those are some of the things that accelerate your fat burn. And as someone who has done it, I know, because zile siku ambazo nafanya hivi, my weight loss is way more. Like I say, I shared last time, I lost 13 kilos in 1 month. And that's because I did intermittent fasting. Na ule wakati ambao, I'm not eating anything. Na make sure kwamba nakunywa kikombe cha green tea, au nachukua Ceylon cinnamon naweka kwa maji yangu ya kunywa, which balances my blood sugar. Halafu pia, when I'm drinking my water, I can add lemon, apple cider vinegar, inasaidia. Halafu another thing is, so tukumbuke kwamba anything you eat will spike insulin. Anything, hata kama you're going to eat a healthy snack, it's still going to spike insulin and take you out of the fasted state. So the idea is to give your body a break. And during that break, normally what your body is going to do is, because you're not giving it food, it's going to go and attack now the fat that is in your body. Because that is how now you will burn fat. Wow. What I want to say is, unajua ukiangalia in history, watu wengi ambao wamepatikana na maradhi kama high blood pressure, heart disease, diabetes, they have been eating. That is why they ended up where they are. Because kuna genetics, alafu kuna kitu kinaitwa epigenetics, meaning your lifestyle, what you are doing. Like if you're not moving your body that much, if you're eating unhealthy foods, meaning your body storing more fat than you need. Hivyo vitu vyote vitakusababisha upatikane na maradhi kama haya. Lifestyle conditions. Sasa tuangalie just the fact that for years people have been eating, they've ended up with these conditions, they have been put on medication, but they are still on medication. Yes. Meaning maradhi hayajakwenda. So if you start intermittent fasting, you're actually telling your body, this excess fat that we have been storing, tunataka kuitumia for energy. Because your body normally, ukila kila wakati, unaweka, you are putting your body in a state where it burns sugar for energy. But now we want to shift, ni kama gear, you want to now start burning fat for energy. And this is the only way, and I'm being serious, this is the only way you will achieve your weight goals. Nothing in the market will give you results like intermittent fasting. Everything else itakusaidia just to boost. And also, kuzimia because of intermittent fasting is actually very rare. The reason I'm saying this is why is this, mwili wako, it is intelligent enough to know that you are on survival mode. Ukikaa kwa muda kwamba haujakula kitu, your body is going to naturally now start looking for what is already in there, which is fat. Sawa. This is why mtu anaanza intermittent fasting and then they tell you like they've lost so many kilos, and it takes a while for you to put the weight back. Because mimi nilifanya December, paka sahi I have not put the weight back. Na kuna miaka mingine before ambayo I was doing more exercise than the intermittent fasting, and I would gain the weight within a month. So are you saying intermittent fasting is way preferable as compared to exercising? Absolutely way preferable. Because exercise is important because exercise will help you in building muscle. It will help you with your heart health. It will help you with your energy levels. It is important. But if you think about a pie chart and how a pie chart is, it is a big circle. 70%, 70 to 80% is your diet and intermittent fasting. Then this small portion, hapa ndo itakuwa ni exercise, sleep,
sleep, mm-hmm. stress, mm-hmm. that smaller portion. No, you but are what you eat. The bigger portion mm-hmm. is normally intermittent fasting in your diet. Mm-hmm. Because as they say, you cannot outrun your fork, which mm-hmm. is true. Mm-hmm. No matter what you do, hata kama utaenda utashinda mazoezi, you will run, you're going to work out. Mm-hmm. If you don't eat healthy, the results are not going to be as big. Because unapata mtu, tuseme kama mimi, that was my biggest issue. Mm. I work out all the time. Mm. But I don't have, nezasema, I didn't have abs. Yani zile, you can see my abs zinaonekana. Mm. But the moment I started intermittent fasting, I was doing less workout, but you could see my abs. Yani unezaona kwamba nimechongeka, mwili umechonga. Because your body starts eating the fat. It's the fat that is on the layer that stops you from looking like someone who is fit. Okay. Sawa. Yes. That is why unapata an athlete can look the way they look, akifanya mazoezi, and a regular person does not achieve that. It's because for them, they team it up with both exercise and then their diet is very, very... It's important. In fact, they have to know which portion of protein they're eating, which portion of fats, and etc. Kwa sababu hivi vitu vote, they come down to, and we're talking to the person who amesumbuka na shida kwa muda mrefu. Yes. Amesumbuka na obesity, amesumbuka na shida za maradhi. Mm-hmm. So for that particular reason, huyu ndio mtu ambaye, they have to be very keen on their intermittent fasting. Mm-hmm. And so when you're in that state, your body will not starve. Actually, what your body will do is, it will now understand, hakuna chakula huku ndani ya mwili, yes. let us look for the fat. Mm-hmm. That is why now it goes and targets your fat mm-hmm. and starts eating your own fat, yeah. basically. Mm-hmm. And that is how you achieve weight loss mm-hmm. with intermittent fasting. Uh-huh. And kwa yule ambaye labda anawasiwasi, they don't want to lose too much weight. Intermittent fasting will help you in maintaining a healthy weight. Mm-hmm. Meaning utaelewa, what is my healthy weight? Mm-hmm. And that is what you're going to maintain. Now, utanotice watu ambao wanafanya intermittent fasting, you'll notice that they are healthy. Mm-hmm. Yani si mtu ambaye anakaa, they're struggling with their weight, it doesn't go up and down all the time. Ye anakwaga ana maintain apo. Because the body has understood this is the right weight for us. Yes. The client who was telling me, yeah, nafanya intermittent fasting, but then ikifika wakati wa kula, she just you finds that you eat like nobody's business. But know? That's because mentally, amechukulia kwamba, when I'm fasting, I'm starving. You see? But when you're fasting, you're not starving. Your body is smart enough to know, ndani ya mwili tayari kuna mafuta, it will eat the fat that you already have. You have been storing excess fat. That is why, unapata maybe unavaa nguo, haikutoshi, ama kwa tumbo, it is bigger, kwa waist, kwa thighs, kwa mikono, excessive weight. It's because all this is fat. So if you want it to go away, you cannot do sit-ups and get a flat tummy. No. The sit-ups will give you muscles, so you will look toned. But if you really want, like I said, kama vile an athlete looks, a chiseled body type, you're going to have to get rid of the fat. Okay. Yes. Kama your son is more predisposed or has a higher probability of being obese, then that means as a parent you have to fight it even more. Because yes, there's an aspect of genetics equal. Yeah. Lakini kuna ile nikasema epigenetics, meaning the lifestyle, the environment. Does it encourage weight gain? Meaning, labda badala ya kuwa nje kucheza, kutembea, they're on the phone or playing video games, that will contribute. So some of the things anaweza fanya. Jambo la kwanza, keep the carbohydrates much lower. Because the carbohydrates, we were told they are meant to give us energy. But the truth is, the foods that are supposed to satisfy us, yani kutufanya tuwe na ile hisia ya shibe, ni protein na fat. So kama atakula kuku, samaki, maharagwe, all these are protein. And then fat is like avocados, nuts. Those are some of the foods that will help. And a lot of vegetables, vitu kama greens. Akimpatia carbohydrate, ampatie, lakini siwe kiwango cha juu sana. Yani tuseme, akiwa amepakua chakula chake, simwekie ati rice nyingi sana, alafu mboga kidogo. No, it's the vice versa. Make sure they're eating enough protein to build the body. They make sure they're getting enough fats and make sure that umeweka carbohydrates kwe much lower. Another thing pia naweza fanya kumu encourage is to make sure that they eat only wakati anahisi njaa. Usimlazimishe ule mtoto, maana ule mtoto kuna wakati labda utakuwa unamwambia kula, maliza hicho chakula chote, na maybe ameshashiba. You see, so because of that, watoto wana grow up kwa na ile culture kwamba even when I'm full I need to eat. So you're activating a certain hormone that now makes you hungry all the time. Na hata ukila hupati kuwa na ile hisia ya shibe. Sawa. So that's a very important thing. Kula kwa sababu, that's one of the biggest problems we struggle with. Especially for us, neza sema, as millennials. Because our parents were very strict when it's time to eat. Kufinya mapuwa. Yes, you have to eat. Alafu sasa utapata, to be honest, unapata hiyo ndo shida
kubwa sana ambayo tuko nayo as millennials. Mm. Majority of us are struggling with this, whereby you feel like you're full, but then unajipata tu, unakula tu, I need to finish this. Yes, but you don't have to, because the truth is, your body already has signals that are set. Yeah. Inakwambia you're hungry, and it tells you when you're full. So listen to them. Okay. Yeah. Inasaidia na maradhi, inasaidia na cognitive health. Kuna watu wanakuambia anasahau sahau vitu kila wakati. Mm. Because when you are in a fasted state, inakusaidia kugenerate new brain cells. Mm-hmm. So you have more cognitive health. You are more alert, more focused. It improves your mood. Mm. So sio lazima iwe ni issue na weight. Generally, unakuwa una improve health yako. Yeah. Fasting. Mm. Tuangalie jambo la kwanza ni kwamba itakusaidia, kama vile tulivyosema, kuboost immunity yako. Kama wewe ni mtu ambaye unapata maradhi kila wakati, infections kila wakati, yani immunity yako iko compromised kila wakati, intermittent fasting inakusaidia kuhakikisha kwamba unaepukana na maradhi ya aina yoyote. Sawa. Jambo la pili, itakusaidia kama wewe ni mtu una struggle sana na obesity na shida ya weight. Kwa sababu inasaidia kuregulate insulin na blood sugar, kuhakikisha ya kwamba your body is not storing too much fat. Kwa sababu ukiangalia hii hormone ya insulin ikiwa imepanda sana, what it does is, because insulin is known as a fat storage hormone. Yes. It is the major fat storage hormone kwenye mwili wako. Mm-hmm. Kwa hiyo ukiwa na insulin nyingi, already you're telling your body store more fat. Mm-hmm. So intermittent fasting kazi yake ni kuregulate ile insulin isiwe imepanda sana, such that you're not storing excess fat that you do not need. Na kwa yule ambaye labda ana wasiwasi, anaona I don't necessarily want to lose weight, it will actually keep you at the healthy weight. That is the benefit. Another thing, kuna watu wengi wana struggle sana na cognitive health. Yes. Yani their brain health. Unapata mtu anakuambia, especially for us women, anakuambia squeeze niko, yani nasahau kila wakati. Au nimefanya kitu, nimeweka sufuria maybe kwenye moto, nimesha sahau tayari what I was doing. It is something that is affecting many women. Na hiyo ni message tunapata kila siku from many women. Yes. And that's because there are some hormones inakuenda zinakuwa imbalance, inasababisha hizi shida. Intermittent fasting actually gives you renewed healthy brain cells. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu ambaye uko more alert, uko more focused, and then also it improves your mood. Kwanza ukiwa katika ile state ya kwamba chakula hakija kucontrol, kwa sababu unajua inakupatia ile self discipline. Sio ati unakula just because, unakula kwa ajili umehisi njaa. Yes. Yani when you are hungry is when you eat. When you are not hungry, you don't have to eat. Mfano mzuri ni kama mimi hivi sasa, I have not had breakfast, but bado sijahisi njaa. Unaona, wakati nitahisi njaa, I will sit down and I will eat. So in short, you become the person who is in the driver's seat of your own body. Una control your hunger hormones. Kwa sababu mwili wako una zile hormones inasema una njaa, na zina zile hormones inasema umeshiba. Ukiwa una overeat, and if you are in a state where insulin yako imepanda sana, ndo yule mtu ambaye unapata akila haisi kushiba. Au ashamaliza kula, okay, what is the snack now? Unaweza kula nini, kitu gani kingine? So we want to regulate that, because that's going to be very helpful. Tusisahau kwamba pia inasaidia haswa kwa watu ambao wana struggle na fertility issues, because you get renewed healthy cells from your ovaries to your egg cells. Kwa mwanamume to the sperm cells, this is actually very important. So to couples who are struggling with this, this is going to help you big time. Mfano mwingine ni pia wa maradhi, is lifestyle conditions. Intermittent fasting helps with these lifestyle conditions. Mfano ni kama ugonjwa sukari, wa pressure, cancer, haya ni maradhi ambayo yanasaidika sana ikifikia kwa intermittent fasting. Hapo sasa ndio unaweza kuanza kujaribu mazoezi, because kama nilivyosema, it helps to tighten and tone the muscles. So unapata labda mtu amefanya intermittent fasting, if you have managed to lose the weight, unapata ile excess skin. Sasa kwa inamaanisha kwamba hiyo weight yake ilikuwa ni yani kubwa ambayo amepungua. So anaweza kuanza kujaribu mazoezi yale ya kutone and tighten the body. Anaweza kuanza vitu kama weightlifting, zitamsaidia, you will build muscle, you will tone your body. That is actually the whole purpose of exercise. Exercise kazi yake ni for your physique to change, such that unaweza ukajenga msuli au ukatighten ama ukatone mahali fulani. Lakini it's not necessarily going to give you ile fat burn that you're looking for. So anaweza kaanza mazoezi, and if maybe let's say hajajua where to start, anaweza kunitumia message kwa WellnessKE, nitamsaidia. Salamu jamani. To be honest, kwa WellnessKE naweza sema, and I thank God, it's always positive. Sidiyo? Just one person maybe anakuambia, wengi ambao anakuwa negative, maybe it's about fibroids. They don't believe they can go away. So normally utasikia mtu anakuambia, they will never go away, but it's because majority of them wamejaribu, wameshindwa, so they really believe anyone who's telling them what to
to do, maybe they are lying to them. Yeah, but in general, usually it's positive. So thank you. Mm-hmm. Yeah. Asante. Okay. Yes. Yeah. So muuliza swali zuri sana. Kwa hiyo kuanza intermittent fasting kwa yule ambaye ni beginner, unaweza ukajaribu. Unajua tunangalia eating window na fasting period. Mm-hmm. So meaning your eating window inaweza kuanza kuanzia let's say saa 4 asubuhi na uwe na eating window ya kuanzia saa 4 mpaka tuseme saa 1 jioni. Mm-hmm. Sawa? Hiyo ni kwa beginner. Mm-hmm. Sawa? So that means from 10 a.m. unaweza ukaanza chakula chako, yani cha kiamsha kinywa, your breakfast. Mm-hmm. Halafu after you've had your breakfast, unaweza ukakaa another 2 hours, then you have another meal. You can unaweza kaa another 2 hours, you have another meal, but your period of eating is between 10 and 7. That is for a basic beginner. Mm-hmm. Alafu, kuna yule ambaye, hiyo inamaanisha akimaliza pale saa 1 jioni, atamaliza kula kabisa. Not eating anything else. Mm-hmm. Usiku wote mpaka kesho yake hiyo saa 4 asubuhi. Mm-hmm. Sawa, that would be their fasting period. Mm-hmm. Now, kwa yule ambaye now they really want to be serious with it, mm-hmm. unaweza ukapush hii breakfast yako much further. Mm-hmm. Inaweza ikaanza saa 6 from 12 p.m. Mm-hmm. Alafu, the thing about intermittent fasting ni kwamba the more you do it, the less hungry you get. So, utakuwa unahisi njaa. Mm-hmm. Sawa. Mm-hmm. Kwa hiyo unaweza ukaanza saa 6 mchana pale, uanze chakula chako cha kwanza. Mm-hmm. Kisha umalize eating window yako iishe 6 p.m. Mm-hmm. Meaning kuanzia saa 6 mpaka saa 12, that is your eating period. Mm-hmm. After saa 12 mpaka kesho yake hiyo saa 6, mm-hmm. you will not eat anything else. So from 12 to saa to 6, to 6 unakula kama swara. Yeah, lakini umesikia vile umeanza? Hapana, you are going to eat of course foods that are rich in nutrients. Eh. Utakula vitu kama salad. Kama wewe si mtu wa kutengeneza salad, unaweza kata hata kachumbari, it's still okay. Mm-hmm. But just a big portion. Mm. Unaweza ukala kachumbari ya salad. Mm. Unaweza ukala sasa chakula chako. Let's say umepika ni samaki, umepika kuku, umepika dengu. Whatever ulikuwa umetengeneza. Chakula chako umekula mboga, umekula na carbohydrates zako. Maybe you are eating ninduma, ninguashe, whichever. Halafu ukamalizia na kitu kama maybe snack yako itakuwa ni nuts or something. Vyovyote vile. Ukisha maliza hiyo period, unaangalia wakati. Imefika saa 12, this is my last meal. Mm. Between that saa 6 mchana mpaka saa 12, you are done. Mm-hmm. So kuanzia pale saa 12, you finished. Umebaki sasa kunywa maji tu. Mm-hmm. Halafu mpaka kesho yake hiyo saa 6. Mm-hmm. Na kuna wengine wana push zaidi. Sasa kama mimi nimefikia pale kwa saa 9. I start at 3 p.m. Mm-hmm. And I still don't feel hungry. Mm-hmm. Na mimi ni mtu ambaye hiyo ndo ilikuwa shida yangu kubwa. Just snacking all the time. Mm-hmm. Najipata na hisi njaa kila wakati. Mm-hmm. So the more I fast, the less I feel hungry. Mm-hmm. So mimi yangu huanza 3 na mimi umaliza kitu kama 6 ama 7 hivi. Mm-hmm. And so, kwa yule ambaye labda amesumbuka sana na shida za weight ama they want to really transform their health, mm-hmm. akiwa ameanza anze hapa kama beginner vile tumesema saa 4, mm-hmm. anaweza push another hour, anze saa 5, mm-hmm. anaweza push another hour, anze saa 6, but of course you observe your body mm-hmm. and see how you feel. Wow. Yeah. The platform zetu WellnessKE kwenye Facebook, mm-hmm. kwenye Instagram Well_NessKE, mm-hmm. kwenye YouTube kuna WellnessKE, kuna videos huwa tunapost, mm-hmm. alafu kwenye TikTok @FatmaSparkle. Yes. So FatmaSparkle ndio TikTok, unaweza kutumia message kama una wasiwasi maybe of how to start intermittent fasting, mm-hmm. or if you want to know what are some of the ways unaweza kula vizuri, yes. when you are on intermittent on an intermittent fast. Okay. Unaweza ukatuma maswali yako. Wow, msikilizaji nakwambia